Nimeshawahi kumtumia mtu mapene kwa sababu ya yeye kuja nilipokuwa ninaishi. Alafu alipoleta stories za kwamba sijui ana excuse gani na nini, nikamripoti kama tapeli kwenye kampuni ya mawasiliano kwa mchele wangu ukarudi. Yani kuna muda nikikaa mtumia mchele fresh bwana sina uli ni Bongo hapa au Dar es Salaam au ulikuwa nje? Alikuwa anatoka somewhere. Anatoka nje ya Dar es Salaam, anatoka nje ya Dar es Salaam. Ni kweli fulani kama 20 plus hivi unajua zile, lakini wakati huo sasa 20 plus unasema nimeshakwambia mitikasi yangu nauza kacha nauza t-shirt. Kwa unaweza kujua hiyo 20 kwangu ina sound vipi. Kwa kuna kule na nini nikamtumia, basi poa hamna shida mimi nitakutumia hiyo hela, nikamtumia yale mapeni. Huku mtumia nimeingia zangu kulala around kama saa 5 hivi, nimekurupuka kwa ajili ya ratiba zangu nyingine, nikakutana na ujumbe mfupi wa maneno kwamba ile safari kesho hawezi kuibuka tena. Alinichanganya. Ile la 20 lako kwanza ulipolipata. Alinichanganya sana. Kwa hiyo nilichokifanya usiku ule nikawapigia kampuni fulani ya mawasiliano. Bwana huduma kwa wateja. Bwana vipi poa kwema mimi fulani. Unajua wana zile taratibu zao wanakuuliza na nini? Imekuaje? Nikamwambia bwana kuna mtu nifanye naye biashara. Na tukakubaliana nimlipe ili niweze kupata aweze kutuma mzigo. Lakini naona huyu mtu sasa ni kama amekuwa tapeli, kwa sababu baada ya kumtumia hiyo fedha apokee simu ajibu message kuoni na waomba mnisaidie kupata fedha yangu.